Januari napanga kurudi shuleni na mtoto wangu. Mtoto wangu akijoin form 1 na mimi ni join. Mimi siwezi taka mtoto wangu nimfanyie venye nilifanywa na wazazi wangu. Nataka asome, atimize ndoto zake. Asikujange kusema mam, ni yeye alifanya sikutimiza ndoto zangu. Mimi naitwa Elizabeth. Nimesaliwa Makueni County, Mboni sub county, Chuo sub location. Kutoka hapo nimesomea Ukala kuanzia class 1 mpaka class 8. Nikamaliza 205. Kwa KCV nilipata 282. Kutoka hapo nikaambia babangu anipeleke shule high school. Akaniambia kwake mambo na wasichana hawezi peleka shule. Sasa ikakuwa hivyo. Mimi nikatoka Ushago nikakuja Nairobi, Kibagare sasa, Kibagare slums. Nikakaa na brother yangu, tukakosana. Akaningonga nikatoka. Kutoka nilipatana na boy mwingine. Ilikuwa 6 jioni. Akaniambia twende anisaidie kwa kulala. Kwenda kunisaidia ilikuwa mambo zingine. Akanishika cha nguvu. Hapo nikapata mimba. After 1 week nikajua niko na mimba. Nikaenda hosi nyingine. Nikaplani kutoa, tukaelewana kurudi kwa nyumba. Nikarudisha zile vitu nilikuwa bado mtoto. Kwa na 14 years nikawekelea tu hapo, bro wangu akaziona tena. Nilingongwa, nikatoroka, nikaenda tena, si kurudi tena kwake. Nikaenda Ambakazi, brother yangu mwingine akanipeleka Ocha. Nikakaa Ocha hiyo 206 mpaka nikapata mtoto Septemba tarehe 1. Nikang'ang'ana kulea ile unaacha mtoto unaenda kutafuta bibarua. Nakwambia kwetu mama yetu ni alikuwa wa kutafuta. Sasa naona mama na nini naenda natafuta hata mimi bibarua. Nafanya na yeye, nikajaribu kulea mtoto. Nikafikisha mwaka 1.5. Nikapatana na mtu mwingine mwenye si wa enzi yangu. Sasa hiyo niko na 16. Niko na 16, nilioleka na mtu wa 31. Tulikaa, lakini sijui alikuwa anaona nikiwa mtoto, alikuwa ananingonga. Mpaka siku moja aliningonga, nikaona hii macho imetani green. Hata najiangalianga kwa kioo, nikiona bado iko sawa, nasema ambia Mungu asante. Hizo harakati za unangongo, unakaa, nikabeba mimba. Nikazaa. Nikazaa 209, 208. Nikazaa wa pili msichana. Alikaa miezi 5 akaaga. Mimi nikakaa kwa hiyo mboma, nikaona hapa nitakuja kukufia hapa. Mimi nilifikirianga na nikakaa, nitokanga mchana sana. Nakumbukanga ilikuanga saa 8 mchana. Nikarudi kwetu na nikaambia mama, kama kuoleka ndio hiyo, sitawahi oleka tena. Nikakaa, nikakuja brother yangu tu ule mmoja tu akanitafutia job Kino ya 2,000. Ya kufanya kwa nyumba tu, kuosha vyombo na kuosha tu nguo ya 2,000. Na unapeleka mtoto shule. Nikakaa 209. Nikatoka kwa hiyo kazi, nikaenda ingine nikafanya. Nikakuja tu tena Kibagare. Nilikuwa nakuja kusalimiana Kibagare, ndio ilikuwa sasa home. Nikipewa off nakuja Kibagare. Nikakuja nikapatana sasa na boy mwenye amenioa. Nilioleka, nikakaa, nikapata mtoto. Kapata kaboy. Tukakaa, kengine kakakuja 2012, nikapata kamimba kengine ka accident. Ako siwezi sema nilikuwa nataka, ako kalikuwa accident. Nikasaa 2013. Na tukianza huyo katikati ya huyo 2013 na 2010, mzee alianza kungonjekea hapo, hiyo epilepsy. Tukakaa na shida. Mimi niliona hiyo shida ikanifanya mpaka nifikirie mambo mpaka nikapatwa na huruma. Nikaanza mtu akingonjeka, hiyo 2011 sasa hapo. Mtu akingonjeka naenda namchukua nampeleka hospitali. Mwingine akiumwa akiwa na reba namchukua nampeleka bado hospitali. Kipewa liver hata sioni kaa ni usiku. Mpaka hata mwanangu akakuja akazoea. Natoka akisikia mtu akiningoa ananiambia toka unaitwa. Najitoa tu mimi naenda. Mwingine anakuja ananiambia kuna mgonjwa pale.
natoka tu naenda nampeleka hospitali. Sasa hiyo kitu imeniingia mkayo, nikaona hiyo kitu imekuwa challenge kwa community yetu, na unaenda bado unateseka. Hata ukienda nini, kama umeenda Kangemi umepata lifaro ya Mbagathi, unaenda unaona venye watu wanateseka hivyo, mpaka nikafeel ile nini yangu, nilikuwa nataka kukua daktari. Ningekuwa daktari hata kama masaa imeisha, singeachilia mgonjwa kama ni mgonjwa. Juu unaendanga, hata unaenda Kenyatta nini Pumwani, unaenda unaona huyo mtu ameteseka, we umejitoa, si ati unalipwa, umejitoa tu ile kusaidia. Unafika hapo unaona daktari hata anakuacha tu hapo anaenda. Lakini hiyo kitu imeniingia mpaka mimi nasemanga ningesoma nikuwe daktari, singewafanya hivyo. Lakini saa hii naona ni kama ndoto yangu inaweza timia. Januari napanga kurudi shuleni na mtoto wangu. Mtoto wangu akijoin form 1 na mimi ni join. Utasikia aje kukuwa na mtoto wako katika shule moja au darasa moja mwanzo kujani? Nitasikia vizuri juu hata yeye atatia bidii juu hataki ashindwe na mama. Utakubali yeye akushinde? Next year ukienda shule high school, hata mimi nitakuwa hapo. Tutakuwa wawili. Unasikiaje? Tukiwa wawili kwa darasa moja. Nasikia tu poa. Kwa nini unasikia poa? Juu nitakuwa na mtu wa kunichallenge ni work hard. Ulikuwa unapenda subjects gani ukiwa? Math na English. Hata mama ni wa math. Itabidi mmepelekana hivi kabisa kwa hesabu. Ngoambia mama kitu bila kupata kauli ya kurudi shule. Be strong and work hard. Sawa, hata wewe tia bidii. Hauoni uoga kurudi shuleni na watoto ambao wako nusu? Hapana, siongopi, hata sisikii, hata sitishiki na sina stigma yoyote. Hata wakikucheka hiyo? Watanicheka, lakini mimi najua kenye natafuta. Nini unatafuta? Natafuta maisha ya juu. Nikimaliza high school, nifanye tu KCSE, naweza enda hiyo course ya nursing. Nisaidie community yetu. Na wengine wanione, wasikie hata wao kukuja tuendelee na hii safari. Nikiona mimi venye sikusoma, nikiona msichana mwenye amekosa school fees, nitamsaidia venye nitaweza. Venye mimi nilikosa, nikiona mwingine amekosa na ako na hamu kama mimi venye nilikuwa na hiyo hamu ya masomo, nitang'ang'ana mahali nitaweza. Sisi hii kazi ya community tunaifanyanga kujitoa. Na kama una hiyo wito huwezi ifanya. User zingine unaenda kwa mgonjwa kama hao wagonjwa wako positive. Anakutukana, unaambiwa vitu nyingi, unaambiwa unakuja umchunguze uende umkulie pesa, lakini wewe unataka kumsaidia. Nia yako ni kumsaidia, si uende ukule pesa yake. Unaenda unamuuliza ulikunywa dawa za asubuhi? Lakini yeye anaona mpaka saa zingine hata unaambiwa hata wewe uko mgonjwa. Ukiwatembelea sana unaona hata ule anakuanga mgonjwa, lakini wewe ni ile unataka kusaidia. Unaenda unauliza mtu, huyu mtoto ameenda clinic. Anakuambia venye unamuuliza hivyo, unamuuliza ndio uende ukakulie pesa, lakini wewe hakuna pesa unakula. Mambo? Ameanza kusimama? Amefikisha miezi ngapi? Miezi ngapi? Amendungwa? Sawa. Mimi najitoleanga kufanya hii kazi, tunapewa kaa lunch. Unaweza pewa kaa lunch ya 300 ama sikienda sana 500. Hiyo pesa huwezi kula yote, kama umekula 200 una save. Mimi ni msushi. Ile yenye nilijua kupitia shida. Si kujua juu nilienda shule. Nikajua kupitia shida. Kama saa hii, jana nililala saa 9 nikishuka watu nywele. Kwa siku unaweza tengeneza pesa ngapi katika hiyo saluni yako? Saa zingine unaweza tengeneza 500, saa zingine 1000, hata saa zingine unaweza shinda bure. Hiyo pesa bado ndio nimesave kidogo, nakula na familia yangu, tunalipa nyumba, na ndio nimeweka bado ya kunirudisha shule pamoja na msichana wangu. I feel poa. Juu nitakuwa na mtu wa kunichallenge ni work hard. Mimi siwezi taka mtoto wangu nimfanyie venye nilifanywa na wazazi wangu. Nataka asome, atimize ndoto zake. Asikujange kusema mam, ni yeye alifanya sikutimiza ndoto zangu. Anilezi yeye ashindwe. Lakini mimi niko, nitafute nifanye juu chini, asome afike mahali mbele kuniliko kwenye nilifika. Ningependa kuambia wasichana
wasisikie haya. Hata mtu akipata mtoto, akiambiwa rudi shule, ukipata hiyo chance itumie. Juu kuna wakati itakuja kufika, unaitamani lakini huwezi ipata. Na ningetaka kuambia watu kama wasichana wa slums kama sisi. Juu mimi nimekaa kwa hii slums yetu ya Kibagawe miaka nyingi. Ningetaka kuwaambia wasionange haya ama mtu aone haya kutoa nini yake, juu hiyo kitu ukikalisha kwa moyo inakuumiza. Kuna watu wenye unaumia, unangongwa usiku, unaamka asubuhi unaambia mtu nilingongwa na ukuta, lakini ni Bwana alikungonga. Kwa hivyo hiyo kitu usiweke. Mimi kama singetoa yangu ingekuwa ishaniumiza na ningejiua, lakini juu niliitoa nikapea mtu naye akanisaidia na maneno, ndio maana unaniona niko hivyo. Unaweza fikiria niko na pesa mingi lakini sina, kuweka stress parking. What is wrong, honey? I got scammed at the market. This wouldn't have happened if you used Gigi. Gigi is a huge online marketplace where you can buy and sell goods such as cars, smartphones, or even houses. Gigi is absolutely free. Gigi! Wow!